kama kawa kama kalamboda, hii ni mzuka kibao TV na mimi nasalia kuita wandege. Of course leo tuko maeneo hapa amazing sana, tuko Dandora phase 5. Of course imekuwa so amazing sana. Kwa hiyo picha imepita hapo nyuma, umeona vile jamaa ameingia kwenye launch ya SPA ama spa yake, ameingia kama shujaa. Bro, mambo vipi? Poa sana bro. Kwa salama kabisa kabisa, na feel poa. Niko fiti kabisa. Nashukuru Mola nimeona siku ya leo. Kuna wale wenye wajaiona. So nashukuru Mungu juu ameniweka nikaona siku ya leo. Na ni kwa neema yake. Amen. Si ati mimi huwa, kuna vile huwa Mungu ananipenda zaidi ya wengine. Ni kwa neema tu. Yeah. Before tuende sana, ni kuambia tu congratulations, kazi nzuri umefanya siku ya leo. Of course wanadada watakuwa na furahi sana kabisa. Asante, asante sana, najaribu kabisa. Kwa hivyo leo tumeona umeingia pale na dinga Subaru moja amazing sana, labda is that one of things una own ama iko vipi? Because nimeona pale umekuwa mpaka na security bro. Hapo rai sita ongea kidogo, utanisamea kwa hiyo, but kitu yenye naweza sema ya Mungu ni mengi. Kuna zingine zenye unakuwa nayo chini ya maji, si lazima ujitokelezee then. So samee hapo. Yeah. Mashabiki wameona leo umeweza kufungua spa mpya, labda unaweza tuambia jina inaitwaje? Yeah, nimefungua leo, nimefungua hii ingine. Kuna ingine iko tu within Dandora. Hiyo ni ya kwanza. Kuna ya pili, hiyo inaitwa Nyama Ndogo. Ni kinyozi. Kuna ingine spa inaitwa Vals Beauty Spa, inajulikana ukienda hii Instagram, ukienda wapi, ukienda kwa hizo ma nini, utanipata na hiyo jina Vals Spa. Sasa Vals Spa saa hizi pia imefanya vizuri, ikazaa tena Nyama Ndogo branch. Ya hii bado iko maeneo tu karibu, lakini nimejaribu raundi nikasonga mbele kidogo karibu na na barabara kubwa zine. Ya hivyo kabisa. Watu wanaweza jiulize labda aja wakumbe inalipa, that's why investment after one after the other. inalingana vile unatumia. Unajua pesa haitoshi, na inalingana pia vile ukiipata unaitumia. Hiyo kidogo ukipewa kobole unatumia tatu, unaweka mbili. Sasa mbili pia unasema saa zingine kesho inaweza kosekana. Na si ati sasa ikikosekana, kwa wale wenye walikujua wanakuona kama, unajua sasa marafiki naye kuna marafiki mara tatu. Kuna wale wa kufa na kupona, kuna wale wanafurahia saa zile uko nao, then kuna wale tu huwa wana kuwekea niseme plastic surgery. Wanakuwekea, yani wanakudanganya hivi, lakini kuna ndani huwa kuna choma mbaya. So mi nashukuru kwa wale marafiki niko nao, na believe, najibelieve kwao. Najua wajawahi niacha tangu niwanze kuwajua, huwa wamekuwa wakinisupport. Mafan, kuna mafan wenye wanakujanga, wanatokanga hata huko Karen, wanakuja kunisupport huku. Kuna wale wanatoka Mombasa wakasema tu, hey, manze nikikuja huko Nairobi, break ya kwanza ni kwako. Aki na shukuru sana, na shukuru kabisa kwa wale wenye wanakujanga. Na I think huwa pia na hudumia vizuri vile zinatakikana. Kwa wale nishawa hudumia, sijasikia mtu aki complain kabisa. Kuna hudumia personally? Ya, kuna wale ni wadumia personally. Kuna wale pia wakikuja wapata kama nimeshikana kidogo, wanani understand, na wambia bado mkono ni ile ile, but nikona watu pia nimeandika. Ya, nikona watu, nikona mavijana watatu, nikona wasichana watatu pia, na nikona wanafunzi pia wawili. So najua hivi karibuni huwa watakuwa wanajua job, watagraduate kabisa. Kwa hivyo kwa wale wasita ambao uko nayo already, labda hapa utakuwa na ajiri watu wangapi? Hapa nitaweka watu watatu. Nitaweka mtu wa kuna mtu wa massage. Kuna mtu wa kudeal na nails. Then kuna mtu pia wa kudeal na salon. So nitaweka watatu kabisa. Kwa hivyo kuna nafasi ya kazi, wakina dada waanze kutuma application. Kabisa, kabisa, kabisa. Na watapata kabisa. Wow, labda sina upendeleo. Niko na kabila wengi hapa. Niko na Mkamba, nimeajiri Mkamba. Niko na Mluya, nimeajiri Mluya hapa. Niko na kabila yangu Mjaluo. Na
niko na mwingine tena mkale pia yuko kabisa. Kwa hivyo hamna ukabila? Sina ukabila, hata wanajua kabisa. Wow, amazing sana. Pale kwenye bandi ya Prince Indah, wewe ni drummist, labda ni ile challenge gani ungependa kupea watu ambao wako pia wako kwenye band tofauti, labda ni madrummist, ma keyboardist? Mimi naweza sema kwa upande wa muziki ni kujituma. Kuna challenges but unajituma. Unaweza anguka, sio unakufa roho ati leo umeanguka sasa kesho utaamka. Amka tu. Mungu pia ako na wewe. Sasa zile unajaribu, pia Mungu ako na wewe anakuonekania. So kwa wale wenye wajajaribu, na msiwe hivyo. Jaribuni tu. Ujaribu, uharibu, ndio ujue pale umeharibia, ndio kesho uende mbele ukishajua pale kuna mistake. Kabisa, hiyo ndio naweza sema. Nyama Ndogo branch 3 labda imekukosta how much? Mazeyo. Imeni cost? Aha. And you can see. Yeah. Imeni cost? Yeah. But siwezi sema exact amount because kuna bado inaendelea. Mm-hmm. So kwa hizi siwezi sema ati iko ngapi. Yeah. But bado inaendelea. Mm-hmm. Yeah. Labda ujumbe wa mwisho ungependa kuambia mashabiki wako, marafiki zako, and of course mtu yote ambaye anatazama Mzuka Kibao TV. Mzuka TV ni TV imetambulika nchini. Na wapenda, wananipenda pia. Kila mara huwa nashukuru, huwa vile mnanifanyia interview hata bila wakulipa. Najua saa zingine kuna mtu anauliza hapo, mbona hii TV? Kuna vile huwa mnashare nao, hakuna manze. Jamaa wananipenda tu hivyo bure, mimi nawapenda, ni fan wangu pia. Pia nashukuru mafans wale wenye tunapatana nao hapo nje. Manze, nashukuru. Wacha ni big up, kuna jamaa singependa kuacha bila kumtaja hapa. Anaitwa Jesubaru Janyakachi. Manze, hii kofia kama ingekuwa naweza toa, manze ningetoa. Na unajua kuna mwingine pia anaitwa Mori. Ni manager wa Jalango Langata 1. Manze, your support jo. Big man. Najua unaona. Na Mungu pia kuonekania. Umefanya maneno pia ikakua. So mimi ni nani? Ya Mungu ni mengi. Mungu ni mengi kabisa. Shukran sana bro, and all the best. Nimeshukuru. Nimeshukuru kabisa kabisa. Na mkuje nyinyi pia muone vile maneno inaendelea hapa. Specifically za madem. Za madem. But ile pande nyingine iko mix, ile nyingine ni za machali na madem pia mix. Yes. Karibu, so guys, karibuni tena. Kabisa, karibuni tena. Zaidi. Wazi. Wazi. Shukran bro. Nimeshukuru.